mengi PPP na sekta binafsi, yani mashirikiano baina ya serikali na hii sekta. Akifungua mkutano wa uwasilishaji wa ajira mpya ya utafiti huko ukumbi wa Wizara ya Fedha na Mipango uliowashirikisha wakuu wa mikoa na maafisa wadhamini, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Zanzibar Mwitambili Mwita amesema kukamilika kwa ajira mpya ya kiutafiti ambayo imebeba kipaumbele kulingana na matakwa ya nchi itarahisisha katika kufanya tafiti zenye tija. Hivi tumeona hebu tuzikusanye zile ishu za utafiti pahali pamoja, ziwe zinakuwa zinaratibiwa pahali pamoja. Si kwamba katika mawizara kutakuwa hakuna vitengo vya utafiti vitakuwepo, lakini uratibu wake utakuwepo. Mapema kamishina utafiti Zanzibar Dr. Alfa Khalfan Mohamed amesema tafiti nyingi zilizofanywa hapo nyuma hazikuweza kutoa matokeo mazuri kutokana na tafiti hizo kutolenga shida na matatizo ya Zanzibar, hivyo kukosa vigezo sambamba na watafiti husika kufanya tafiti zao kwa maslahi binafsi. Na tunaamini kwamba mtakuwa mabalozi wazuri katika sekta zenu na wizara zenu katika utekelezaji wa tafiti kisiwani Pemba. Zote zitakazofanywa Zanzibar zitakuwa zinaendana na vipaumbele vya utafiti. Naye mwezeshaji kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, Profesa Sheikh Mohamed amesema ni jambo muhimu uwepo wa vipaumbele katika ufanyaji wa tafiti ili kurahisisha utekelezaji wa utafiti wa wageni na wenyeji. Kwenda kwenye kilimo, what about health, watu wa afya nao wanahitaji kufanya tafiti, watu wa elimu wanahitaji kufanya tafiti. Kwa hiyo unapofanya priority ni kuwa kila taasisi inakuwa featured, kwa sababu at the end of the day taasisi zote ni muhimu katika maendeleo. Hakuna ile kusema kwamba mimi ni bora kuliko taasisi nyingine. Nao wadau wa mkutano huo wakichangia katika kuboresha ajenda hizo wameshauri taasisi zinazohusika kuwajengea uwezo wanafunzi wa vyuo vikuu ili kuweza kufanya tafiti zinazolenga kutatua changamoto zinazokabili wananchi wa Zanzibar badala kufanya tafiti zao kwa ajili ya kujipatia vyeti vya masomo. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba.